Msanii wa hip hop bongo Joseph Mbilinyi almaarufu Mr. Sugu amesema tamasha lake la The Dream Concert ambalo Rais Samia Suluhu Hassan alilizindua Mei 31, 2022 kuna mpango wa kuelekea Ulaya. Utakumbuka tamasha hilo lilizinduliwa Mei 31, 2022 Serena Hotel Dar es Salaam. Kuhusu The Dream Concert kwenda Ulaya, Sugu ameandika na nukuu, "Hello, oho, okay. So The Dream Concert in Europe. Okay, that will be great. Yeah, I will come full with the band as usual now. Okay, fine. Let me talk to my team and I will get back to you, sir. Okay, thank you." Sugu kwa sasa anafanya vizuri na ngoma yake Taita pamoja na kitabu chake Muziki na Maisha From the Street to Parliament ambacho kilizinduliwa na Rais Samia.